Oh, wale wanataka kuona hiyo gari vile iko. Nini? Hiyo side mirror tutoke bado. Sure. Oh, window screen utaweka nikuwekea ama utajiwekea? Kwanza maliza na nini. Haya sawa. Side mirror. Yes. Unataka tutoke. Utaweka hiyo the whole part, eh? But hiyo mkono saidini inaweza kuwa 50-50. Inaweza patikana hiyo mkono ama kishoto. Do what you feel that is best. That is the wreckage. Shit. That's how I lost a car. Niligonga mtu wa stima. You don't have comprehensive insurance. I don't. I need to have a rest and out of TikTok. Wewe ni bangu hapo utawala. Hapa ni utawala, hapa ni utawala hapa. Kama ni utawala. Shetani. Uligonga nini? Ilifikia niligonga mti wa stima. Mti wa stima ndio niligonga. Sawa. Ikavunjika mara mbili. Nashukuru Mungu kwa kukuwa na moto, stima ilienda tu immediately. The police who came there were my TikTok friends. They came there, they said, this is Peter Kiri. What happened? Kama nimegonga mti wa stima, I don't know anything about it. Akaniambia, beba gari, peleka kwa nyumba katengeneze. Hivyo ndio aliniambia. The traffic came, yes. They recorded the accident. Na hawakuni arrest, hawakunifanya kitu yoyote, hawakuchukua gari. Waliniambia tu, we are your friends. Kwanza mmoja aliniambia, wenye alikuwa anaongoza ndio aliniambia, I'm your friend. Kwanza alisema I'm purple. So, Peter K, is that you? What happened? Nikawaelezea, the traffic was so much good. That night, patrol walikuja pia police, walikuja wakaniambia, yeah, good with you. Yeah, I have no problem with you. Kama hujaumia, hujakufa. Peleka gari. That's what they said. Trust you me, that's what they said. Nobody even talked to anything about sijui nini, sijui kumshika, sijui ulikuwa mlevi, what. Hakuna mtu aliongea. They said they are Team Purple. One said they are Team Purple. Some, hey, we know this guy. Yeah, continue doing good. Hata nipatia namba zao. Mingo nipatia namba zao. Niko nazo. Nini kunaanza? So, the love that I'm receiving outside here is so great, so fresh. And I always receive a lot of people saying that they love me. Kwa wale wanaingia sahi, I got a major accident, a very bad one, that would lead to my life and it ends. But God, ni nani? If God does not want you to die, and I think this is a warning from God, because this is a warning I'm being given about this alcohol thing. Because saa tisa mchana nilipata accident, nikagonga gari mtu ya mtu nyuma ya company. Gari ya mtu niligonga mchana. Saa tisa asubuhi nikagonga mtu ya stima. Yeah, I know that people that will say, oh Peter, you always want sympathy. This is an airbag, it's out here. This is another one. Hii ndio ni protect even kifua. Hapo nje kuna wreckage. Hao wanaangalia, wanafanya assessment. Unaona? Na asifanye hivi ndio ni eti ni huko ianze michango ama nini. No. Kio hii ni kwa madhara na Priscilla Iman, sawa. I think this is a warning about alcohol and whatever. And if not, God is trying just to keep me calm. Kama unagonga mara mbili na bado, kama unagonga mara mbili na bado you are just there. Hey. Sijui niambie nini watu wangu. Niwaambia waifanyie quotation because it needs a whole repair, windscreen, compensation, airbags, tires.
airbag inasaidia kwenye hatuna magari. Be careful, this is a warning. Rebuke the spirit of death. Amen. I will. I'm rebuking the spirit of death. Trust you me. I remember the Don's last words yesterday. Last, he told you to take care. Yes, he said that. But the care took itself. God took care of me. Gari ni kiumbe, ni kitu tamba. Gari ni kitu ambayo inatengenezwa na mwanadamu. Gari ni kitu ambayo inatengenezwa na mwanadamu. Msijali na msisumbuliwe na hizo. Gari itatengenezwa irudi normal. Lakini mimi ningekufa saa hii wangeandika rest in peace, we loved Pira. Hata wale nimewa block wangesema God, we love Pira. We loved Pira, we loved him so much. He was our brother, he was so dear, he was working for the... And then there's this ungrateful guy who was called, Terence from the... Nataka mniambie vile alisema. I just want to know what he said. Uyu. Anieleze. Kuna vitu za kununua. Kuna vitu za kununua na kuna zile tunanyorosha. Kama nini ya kununua? Kununua ni radiator. Kununua hiyo radiator imeisha, hiyo utanunua pamoja na fani yake. Na hii chuma. Alafu na hii chuma. Hiyo chuma ni aluminium, hiyo haiwezi nyorosheka. Ingekuwa mabati tungenyorosha, lakini aluminium. So hiyo chuma ndio tunanunua. Nipatie total cost ya. Radiator ni 8K. Radiator fani. Radiator yote ikuwa complete ni 13. Bwana ni mambo ni 9,000. Anyway, sawa. Amekwambia complete. Radiator ni 8K peke yake. Una radiator pamoja na fan. So total ni 36,000. Total is 36,000. You will alliance with him, eh? Alliance with him. Call me na nawa, okay? Na itatengeneza hapo metemzu kwenye kwa garage. So mtachukua mbelege huko. So you'll have to take it there, right? Enda fanya bidii. Kuja natengeneza hiyo mguu kwanza alafu sawa. Changamka. Sawa. Changa. Alliance with him, eh? Everything. Okay, sawa. Yeah, alliance with him. Chukua funguo pale. Yes. Wewe na kifungo. Mambo. Hata twende na kifungo sasa, si wacha tu niende na. Chukua na funguo, chukua funguo. Alafu kuna kitu moja nakwambia. Sikiza. Hii gari iko na mafla ikiwa hapa. I don't want it. Kuna gari nimepoteza mafla yake. So nataka wewe ukuwe careful. Iko nayo. Iko na check engine ama iko na check engine? Hakuna check engine. Iko guruma, haina check engine. Haina check engine. So ikirudi sikuwe na check engine. Thank you so much. Thank you so much. Yes, you can confirm right now because sitaki hiyo mchezo. Nilipoteza kwa hiyo gari nyingine. Kwa hiyo gari nyingine nilipoteza mafla. Yeah, lakini mimi sikulagi mafla. Unaelewa sio? That's all I'm telling you. Nilipoteza mafla. Hii nisipoteze mafla. Kama adanganya kabisa. Battery iko chini. The battery iko chini. But angalia, sina hii ene check in nini? Ah, lazima igurume kwa sababu kai itazima. Battery iko chini. Batu ni boys wangu. Ni boys wako? Mimi hata huyu ananiachianga yake na anachukua jioni. Nimekuacha. Funga hiyo. Aha, kuna kitu moja tumesahau wewe. Hii sio. Oh, wale wanataka kuona hiyo gari vile iko. Nini? Hiyo side mirror tu sio bado. Sio ndio. Oh, window screen unataka nikuwekea ama utajiwekea? Kwanza maliza na nini? Haya sawa. Side mirror. Yes. Unataka tu utaweka hiyo the whole part, eh? But hiyo mkono saidini inaweza kuwa 50-50. Inaweza patikana hiyo mkono ama kishoto. Do what you feel that is best. That is the record, eh? Shit. That's how I lost a car. Niligonga mtu wa stima. You don't have comprehensive insurance. I don't deal insurance. Wende wache insurance gari 3 months. Wende tengeneze insurance 3 months gari. Alafu wende upeleke
Ah, niko sawa. Wewe unataka gari insurance. Eh? Alafu ukae hapo uanze kuja kuandikisha vitu nitaka taka wao. Pesa kabi kunaonesha. Yeah. That one is cool. Yeah, that one is good, eh? Yeah, it's no problem. Ah, shit. They don't. Nipata accident mbaya sana bana. Hey, nini mbaya buda? Hey, nilipata accident usi. Wapi? Ebengi nikitoka... nikitoka kuiva. When was that? At night, nimeachana tuku wakati nimeachana kwenda... Jana? Yeah, jana kuna friend alinita Githurai. Kenda Githurai hapo 3P. Kwa siku comfortable. Kwa Mirema. Aris, nikasikia siko comfortable. Nikatoka nikaenda kuiba. I don't know what happened. Nikasikia bado siko comfortable. Sasa kutoka, I was driving at a speed of 160. So, mbazia, mi nilipata tu gari imesimama. Kuangalia kando, kuna mtu wa stima imekatika. But sasa mimi nilipata. Ile uchungu nasikia kidogo ndani, tu kidogo, uchungu kidogo sana. But the car is... Umeenda usi? I'll not go. Enda usi, unaweza kuwa na internal injuries na ujui. Feel kama ni. Ni wasaka. To feel kama niko mgonjwa. Nika uchungu nasikia tu kana nidunga kwa kogo. Yeah. Kwa chest ama? Yeah, well, it is a bro. But I wish ungeenda usi. You know, so kama ni kwa chest, you never know what happened. It is not too sharp. Sorry bro, Isa. Sikuwa ninajua maze. Yesterday after your live, I think I went and slept. Yeah. By jana wase walikuwa najua, ama ndo imejulikana leo? Tini saa hii tu nimesema, sikutaka attention mingi. Ni ile tu nilikuwa nataka tu niamke. Sawa. Ndio nimeamka hata saa hii because I think nilikuja kwa nyumba nikazi. Sorry bro, Isa, if there's anything I can do, just let me know. Nasikia tu niko sawa hata. Yeah, nasikia tu niko sawa. Nasikia niko sawa kabisa. I'll do my normal things. I'll do my normal lives like normal. Yeah, because I don't feel like naumia sana. Yeah. Pole maze. If there's anything I can do, you let me know. You have my number, but I'm very sorry. It's okay, don't mind, it's okay. Yeah. So, okay, so in a normal, we'll talk, eh? Okay. So you go, but I will. No, thank you so much for even taking care of me, guys. That's so nice. I don't know what was disturbing me yesterday. Maybe hiyo ndio ilikuwa njia ya kutoka nisha kwa hiyo kisirani. Na vile nilikuwa nimepokea chai ya Diana Rose. Na vile nikupeleke hospitali, nipeleke kwa wapi? Na vile nilikuwa nimepokea chai ya Diana Rose. Siwezi acha chai hata kama ni ulevi. Siwezi acha. I will the first person that I will show you how to use Google with is Diana Rose. Walai. I will use Google to know Diana Rose that day nyali graduate. Tell me what is a walker before I spoil everything. Tell me who is a walker. Daenda osi lakini wachane na gari kwanza na nini. Tutakunywa chai hata kama niko nimepata accident. Tutakunywa chai hata ikuwe aje. Tutakunywa chai. Who is a walker? Who is a walker? I'm your neighbor. Open the door. No, you're not my neighbor. I'm sorry. Who is a walker? Tutakuja chai baadaye ndaenda hospitali. Who is a walker? I'll come get you. Nikuleke, you are always there for everyone.
Fatma, come get me then. Don't worry. I'm here. That's how China alikuwa mgonjwa. Now Lisa, who is a worker? Who is a worker? Kwa graduation, who is a worker? Mr. A graduate. Who is a worker? I'll go to the hospital. I want to know first who is a worker. We tell me who is a worker. I'm waiting. Who is a worker? Yo. Who is a worker? Wacha tutafute. Wacha niko na Mr. Google. Who is a worker? That's the first thing I want to know. Who is a worker? She turned. Eh? Who is a worker? Yo. I want to know. Diana Rose wewe. Goja nijue maana ya worker. Nisijaibishe. Nafanya kwanza uchunguzi ya worker ni nani. Alafu nisijaibishe. Sawa. Yani conversation hakuna mtu anajua hata worker ni nani. Hakuna. Amjui worker ni nani, si ndio? Sawa.